maneno mamdogo huwa ananikosea sana mimi mamdogo ndo kuja kumwama siku moja sasa imeshinda kwa babu yako mdogo yake siku ananichokoza tu mimi kila siku ananichokoza mimi nitakuja nimwambie baba mimi namwambia baba baba anadili naye yule sasa yule anafanya makosa mwenyewe mimi sifanye makosa tu mimi namfanyia dada sasa hivi Vipi, wao kila mwanamke unayemwona anataka kumtongoza. Hapa hakuna kutongozeka, hakuna kutongoza. Naondoka tu wasi. Mimi kwanza sikia. Shida yake nini? Aende toka hapa muone kwanza sura yake. Nyo. Dada, samahani lakini. Nani, naomba naulizia kwa mzee Ndago. Aha, kwa mzee Ndago. Yule baba anayetengeneza maji. Anauzanga maji. Aha. Sasa utapita hivi? Ukishaenda hivi, mbona hii nyumba ye pale, utapita kulia. Ukishapita kulia, utakuta kama kuna mtaro. Ule mtaro, ukiangalia kwa hivi, kuna tenki kubwa ndio hapo. Ah, ndio hapo hapo. Anashukuru dadangu. Aya, asante. Anashukuru sana. Sasa, kuna hiki kidogo hapa tukusaidia hata nauli eh. Kusaidia nauli na maji ya kunywa nini njiani. Nashukuru sana dadangu. Aya, asante. Aya, aya. Safari njema. Kuna ulizia njia jamani. Ngoja nikwambie ni pale mbele, tuende kuonye. Ah!